safi sana. Mimi nataka huyo babako mzee Kali alijue hili swala, maana hana adabu, hajui yule mzee yule ni kutembea na tatu. Kweli tatu? Sawa. Tatu yupi? Niambie mwanzo tatu yupi? Mbona sasa waniacha tatu? Baba natembea na tatu. Tatu huyu ni mjuae ama ni tatu yupi huyo? Na hapa kijijini hakuna tatu mwingine, ni wewe mmoja tu. Lazima nitajifuatilia hilo. Afadhali nimekutana na wewe karagosi mmoja. Mdangaji, huna hata haya. Haoni haya kutembea na mume wa mtu. Naongea na wewe kinyago, haoni haya kutembea na mume wa mtu. Usitimbulie macho mimi kana kwamba haunioni. Huyo mume wako ndo kanifuata mimi kinyago. Mwanzo nikuulize swali, hebu niangalie mtoto. Angalia, mtoto kama shepu unabarikiwa. Alafu wewe hapo ulipo wamwite tena mume wako? Mtu kanipenda mimi? Hawara mkubwa wewe, huna hata haya. Sikia nikwambie, kama una haja na mume, tafuta kijiji kizima wanaume wako tele, hawana hata kazi. Na wengine hata sasa kwa taarifa yako wanazaliwa. Kama una haja na mume, afadhali utafutiwa kwako umweke nyumbani, lakini si kutafuta mume wa mtu umshike eti ni mume wangu, ni mume wangu. Sasa huyo mume wako kama wampenda sana, mfunge kamba mguuni umwache nyumbani. Isitoshe, na mwambie pale aliacha chupi yake pale nyumbani. Na kuonya mara ya mwisho, nadhani wataka kupotezwa katika hii dunia. Endelea, utamjua Jema ni nani katika hiki kijiji. Langu ni pesa tu. Asiponipa pesa nitamwacha. Unitishi mwanamke. Haribia. Poa. Napenda jinsi unavyoimba. Asante. Karibu. Asante. Kulikoni? Asante jamani. Yaani hujui kulikoni? Ingelikuwa najua, nisingelikuuliza hilo swali. Asante. Nilikwambia mara ngapi mimi nakupenda. Mimi na babako hatuna urafiki. Leo hii akijua babako. Asante. Asante tafadhali. Cha usiku. Kwani utakuwa na mimi ama utakuwa na babangu? Na pia tukiwa pamoja, kwani nitaishi kwake ama nitaishi kwako? Asante. Naomba tuheshimiane. Kukuheshimu naweza kukuheshimu, ila naomba tu unipe jibu sahihi, niende nikielewa kuliko nikiteseka tu. Hata kama utaki unahusiana na mtu yoyote, ila kumbuka mimi nakupenda sana. Sitokuja kuwa na mvulana yoyote hapa kijijini, ni wewe tu. Kaa ukinifikiria sana hilo. Binti yangu,
naona kesho, bila shaka kesho ni Ramadhani. Ndio. Lakini binti yangu, itakuwaje hii Ramadhani? Si wajua mimi baba yako na pressure na sukari na vidonda vya tumbo. Baba, kwa magonjwa yako haya yasiyoisha naanza kuyasikia sasa. Maana hizo siku zote za nyuma huyataji, leo usikie kesho ni Ramadhani ndio anza kuleta magonjwa ili tu usifunge. Wewe mwanangu, unajua wewe huu hutaki mazuri. Mimi nikikwambia mimi ugonjwa wangu mwanangu, wewe huo hutaki. Nikikwambia mimi baba yako naumwa, wewe hutaki. Sasa mwanangu, nakwambia hii Ramadhani mwanangu, sitoweza kufunga mimi baba yako. Mimi najua wewe wataka sukari. Wajua sukari yangu mimi ya kushuka na kupanda. Kushuka na kupanda. Sasa sikiza nikwambie baba. Siku zote Waswahili husema funga ni dawa. Ukifunga utapona maradhi yako. Mungu naye atakuponya. Ila wewe utakufunga, utakwenda msikitini kuswali babangu wewe. Binti yangu, Waswahili ni warongo hao. Hata mfunga ni dawa hao ni warongo. Wewe waumwa vipi na ufunge? Sio unataka kufa wewe. Baba utaki kufunga ndio maana. Aya mwanangu. Utapona lini? Mimi mwana anaweza kuponya? Itabidi, lakini sasa nitafunga asubuhi, ikifika saa 6 nile. Baba unaibu? Sawa, kama mimi nina aibu. Wasaweza kwa wote wafunga huko alafu wewe usifunge. Amini wakina Mzendembe wale kama wafunga wale. Baba mtoto mdogo yafunga. Na ndio Modi Njugu. Itabidi mfunge hivyo. Na baba usipofunga wewe ndio utanipikia futari. Yaani mimi sifunge afuta nikupikia futari. Usipofunga nipikia futari. Maana sasa itakuwa na kazi gani? Unajipikia asubuhi, unajipikia mchana na futari pia unanipikia mwanao. Binti yangu, inshallah tuombe Mwenyezi Mungu Ramadhani ifike salama. Nitafunga binti yangu. Na mambo yako uyaache. Mambo yangu yapi? Ya kulewa leo huko Ramadhani hiyo uache. Wangu. Mume wangu, salamu alaykum. Wa alaykum salam. Kumbe uko hapa? Niko karibu kae. Ndani kuna joto sana. Nishike ile shati langu. Mume wangu, nikuulize. Umepanga nini? Ndio Ramadhani yaanza hivi. Na hata hujaniongelesha chochote. Mke wangu, nimekusikiza sana. Mwezi wa kubadilika. Tubadilikie nini sisi? Na wenyewe wajua kazi yangu ni. Wasema niache kazi yangu, nifanye kazi gani? Itabidi uachane na hii kazi, utafute hata kama ni ya kuuza maji na mkokoteni mume wangu. Toba. Mimi sasa na huu mwili wangu ning'ang'ane na mkokoteni. Nivunjike mkono mimi. Sikuombea hivyo mume wangu. Sasa waniombea nini? Nataka ubadilike, tusiishi maisha haya. Nimekuelewa. Wewe unitaki mema kabisa, ninakujua. Maana ulipoanza tu nikajua mambo yatakuwa haya kubeba mikokoteni. Nguvu yote mikokoteni inatoa wapi? Lakini mume wangu punguza jazi. Wewe kaa kwa makini ulifikirie hili jambo. Mke wangu, kwa sasa nataka kwenda huko chini. Kuna vishughuli vyangu nataka kwenda kuvimalizia. Sasa basi, nataka unikandie unga mimi mpaka ulainike, unitengezee chapati. Maana chapati zako nazijua mke wangu. Ni ngumu kama sasa. Chapati hizo ni za iftari ama ni hata sikuelewi. Hizo chapati utaangalia wewe. Na nitaangalia ule muda ambao nitarudi mimi. Zitaliwa iftari ama iftari. Mimi nataka kunitengezea chapati zilizolainika hapa. Nasema mole, zike kumbe tamasha. Maana mketangeuza vipi? Lakini naomba nitampigia dua tena sana. Dada, kweli ya kwanza kwa kweli. Alai leo nasikia utumbo umesukutana ni. Usije kawa wajipendekeza hapa kwanza huwakali kumbe hukufunga wewe.
Yaani nikudanganye? Mimi nakwambia leo kweli. Wallahi mimi leo sikufunga kabisa. Kaka. Yaani nikudanganye? Saumu ya kwanza hukufunga. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, siku ya kwanza unakata kufunga wewe. Saumu ya kwanza huwa ni kali. Kaka. Yaani hukufunga siku ya leo? Kudanganya nini sasa? Mimi nakwambia tu leo kweli. Mimi leo sikufunga. Ingekuwa tena ile mambo ya kujificha. Oh, hivi na hivi na. Wewe nenda uko ndani, fanya mapilika yako hapo. Mambo tayari. Mambo gani sasa? Maana mimi nimefunga. Mpaka jioni nitengeneze iftari. Unajua hili ni swala ambalo tulizungumza tu polepole. Sasa tufadishe majirani. Sasa ukweli ni usemwe hujafunga. Si ndio maana mimi nimekwambia tu kweli sikufunga. Kakangu, hapo najitetea umefunga. Lakini nina imani ukitoka huko kwenye vijinjanja zako huko. Nyinyi watoto wa kike, vile ambavyo umevaa hivyo, mtu kipita, yule soma kule. Kumbe ukitoka hapa, kaka mimi nda dukani, vijumba hodi huko. We. Tena tusipelekeshane huko. Maana mimi mwenyewe ninafunga, nataka nipate baraka huu mwezi mtukufu. Lakini wewe kama hukufunga shauri yako. Huko ndani kumebakia nini? Huko ndani wenye umebaki tu ni mchele nusu peke yake. Sasa mimi sio ni shida. Wewe nenda ukabandika huo mchele nusu. Umebakia nini kama nini? Hivi wataka niende ngakupikie wewe kobe mzima nikupikie mimi? Dada. Nini? Hivi kwa wimbo huu. Kweli usemwe hukufunga. Dada, leo tu sikufunga. Kesho tuko ndani ya somo pamoja. Sawa, acha mimi niende dukani nikatafute vya kupika leo. Tengeneze iftari. Lakini ujue kwamba wafaa ufunge. Kobe wewe. Mshindani huyu. Kesho mimi nitamka na somo. Mimi naambia pika daku ya kueleweka. Mchele kilo moja watu wa ile nkurambaramba. Mimi namaliza kuswali alfajiri pa nasikia utumbo wa sokota ile sasa mpaka saa 12. Ya leo nkali bwana. Mimi nachankae, niingie ndani fanye maroste pale. Shughuli tayari. Hii inajulikana mimi na dadangu peke yake. Mzekani. Ni Uislamu gani huu tupitana kama magari ya? Waje Uislamu huo tu. Sasa Uislamu kupeana salamu. Yaani Ramadhani hii ndugu wa Kiislamu wanatakana washirikiane. Yaani sisi tupitana kama magari. Hukuniona? Au mkusudi? Mbona wewe ukunipa? Na wewe Muislamu. Si ungenisalimia tu. Mzekani salamu alaykum. Mbona ukunisalimia? Alikuwa atakaje? Yaani leo ndio nimeamini kichefuchefu cha mshika mama mjamzito. Sasa mama mjamzito nani? Mimi ama wewe? Lakini mzee wangu, mimi hapa kijijini na kuchukulia kama baba yangu tu hapa. Ishi hapo hapo. Mimi sio baba yako. Mimi sina mtoto tapeli kama wewe. Hapo. Mzee Kandi, mimi sijawahi kukuingilia kazi zako. Na wewe usiingilie kazi zangu. Nitapeli sitapeli. Ile kazi unayosema mimi nitapeli, ile ndio inayoingizia mimi riski. Sijawahi hata siku moja kuja pale kwako kukuomba chakula. Hivyo basi, fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Hati wewe wajideu mganga wewe. Hichi kijiji kizima tunasema tu wewe ni mganga. Lipi mganga? Wewe mganga wewe, tapeli mkubwa wewe. Tena na Ramadhani hino, haya pia uoni. Mwenda kushika dawa nyeusi tu na kwenda mizimuni. Hata wajideu na mzimu. Alafu wasema Ramadhani hino ndugu wa Kiislamu, wewe waja Uislamu wewe. Sasa mzee Kandi, wewe unayojua Uislamu, mbona hatusalimiani? Sikiza kijana. Wewe kama wanitafuta, sema, usizunguke huku kama unalo niambie. Basi ni sawa. Maana najua hapo ulipo unasema kuwa salamu ni hiari. Sawa. Hebu niondokee hapa. Kunipotezea tu muda wangu hapa. Ramadhani. Mganga mkubwa wewe.
Walipi? Walipi? Kitu gani unakosa kwangu mimi? Kitu gani umekosa kutoka kwangu? Nijibu, ni kitu gani umekosa kutoka kwangu? Sinaongea na wewe, naongea na bubu hapa. Mke wangu, nimeona kuna joto, ikabidi nije hapa nje nijitulize nilale, maana jana hadikulala. Tena nyamaza upuzi wako. Hivi nikuulize kwa akili zako timamu, wewe ni wakutembea na tatu? Wewe ni wakutembea na tatu na kuuliza? Mke wangu, punguza jazba. Sawa, punguza jazba. Mimi nilidhani huko ulikotoka umepatikana na jambo, kumbe unaleta habari za tatu hapa. Wewe unakundhalilisha mimi kweli? Kama unipendi si uniambie naenda kwetu tu. Mke wangu, nikisema hiyo siku na kusimamisha wewe hapa, huyu tatu unamweka hapa, tuangalie wasichana warembo. Huyu tatu atakwenda wapi? Mwanzo tatu analipi? Usitie chumvi nyingi. Siku nikigundua takate hicho kichwa chako. Mke wangu, haya mambo ni ya kuongea ndani. Ukiongea hapa nje tunawapa wengine faida. Yawe ndani, yawe nje, mimi nishasema. Ole wako. Ole wako nikija kukuta wewe. Na kukate miguu yako hivi. Mbwa wewe. Ati mke wangu yeye ananiambia mimi ni mbwa. Kwa nini siwe na tatu? Kwa nini siwe na tatu? Mimi naitwa mbwa mimi. Na lazima huyu tatu nionane naye, maana ataniletea shida huyu. Na wewe mke wangu ana shida gani? Kwani hata mimi nikiwa na tatu kwa visanga vyote anavyonifanyia, hajui kuwa nastahili kuwa na mtu mwingine pia wa kuni hata niona pressure. Asalamu alaykum. Alaykum salam. Vipi aje? Nashukuru tu, sijui habari za hapa. Nzuri, sijui za huko utokako. Huko utokako mkwema, lakini si kwema. Haya, kulikoni tena? Ramadhani hii waja huku kwetu na nilikwambia nitakufuata nikupe jibu lako. Wenda kuniharibia saumu ama? Sikiza tatu, sio yaliyonileta hapa haya, na pia nafahamu kama hii Ramadhani, Ila kilichonileta hapa ni huyo kijego wenu huyo. kafanya nini tena jamani? Mkanye tena akanyiki, bila hivi moto utaungwakia. Kafanya nini? Yaani yeye ndo kunidhalilisha mimi. Hasani ana ujasiri gani wa kuweza kunitukana mimi? Hasani ana ujasiri gani wa kuweza kunitukana mimi? Pole kwa hilo, naomba samahani kama alikutukana. Lakini kwa swala hilo niachie mimi mwenyewe. Najua venye nitaongea na yeye, lakini akupe tu heshima yako. Lakini usifikie huko. Hayo ndio maneno sasa. Najua Hasani ni mtoto mdogo sana kwako. Na najua hawezi kushinda. Najua utamkanya na atakanyika. Haya, asante kwa kunielewa. Na pia nashukuru umefika mahali hapa. Ila nilikuwa nataka kukwambia unikopeshe angalau 3,000. Tatu. Tatu wewe ndo kukopesha wewe? Tatu wewe si wa kukopesha. Useme mzee Kandi nipe. Sawa basi, nipe 3,000. Wasitaka saizi? Kama uko nazo nipe. Usijali. Sasa tuweza mbatana nende ngakupatie? Hapana, bado nina shughuli hapa nafanya. Sasa na pengine nikimaliza hizo kazi nikupitie. Utanipitia nyumbani? Nyumbani ama pale ama tukutane pale maskani kwetu? Pale maskani pale. Tena usiniweke. Sawa, lakini unajua hii Ramadhani Tatu, atakana uririe vizuri. Si watu wakituona waanze kufikiria vibaya. Kwa hivyo uwaiwai Tatu. Sawa, nimekuelewa. Haya basi wacha mimi nende, lakini habari ndio hiyo, mkanye huyo Hasani wenu. Sawa, nitamkanya. Salimia cha usiku. Niambie. Salamu alaykum. Waalaikum salaam. Hujambo? Jambo. Kama siku. Salama tu. Nakuona, wewe unakuja maji. Nakuja
kuteka maji sijua kwa kutwa hivi, nataka nende nikatengeneze iftari. Ulipotaja iftari, nakwambia hata umenikumbusha. Nakwambia sijui sasa nikapike iftari gani leo, maana vyakula vyote ninavipika kwa nyuma sina hamu navyo. Basi mimi naona kambe wewe wasema pole pole, maana pia sisi tungula iftari zote sasa hata tujui tukatengeneze nini, lakini masuala hayo ya jikoni ratiba yote anayo Hasani. Ulipomtaja Hasani kuna kitu ninakumbuka. Kitu? Ndio. Haya, kitu gani hicho? Niambie. Hivi Hasani ashiki kukwambia mimi na yeye ni wachumba? Wewe na Hasani ni wachumba? Mbona na haya maneno nasikia kutoka kwako? Tatu. Hajaikuambia Hasani? Hajaniambia. Lakini sasa venye hivi sasa nangoja huu mtungi wangu ujae niende nikamuulize. Usiende kumuuliza nawe. Pengine hajapanga kukwambia leo wala kesho. Ipo siku atakwambia. Ukienda mwambia ataanza kusema wewe ndio watangaza hasi sikuoe. Yaani kwani hivi cha usiku hujafurahia wewe kwa wifi yangu jamani? Hata tu kwa nini? Mbona nikubali kutongozwa na Hasani? Basi acha mimi nende nikamuulize nikamtie maneno ili akufuate. Angalau uje nyumbani hata kesho kutwa. Tatu. Usiende kumwambia. Tuko harakati ya kuja kwenu. Ni sawa kama mwanangu wa chumba ni sawa. Acha maji endelee kujaa hapa, ikijaa niende nyumbani. Mwanzako naona wangu ujaa. Acha niwahi nyumbani nikaangalie na kukanini. Sawa, mimi acha huu wangu niresubirie. Ukijaa mimi pia niondoke nikatengeneze iftari. Kwa heri. Kwa heri. Salimia Hasani. Sawa, msalimie babako. أستاذ سالم عثمان الحبيب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Vipi hali yako? Alhamdulillah, tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo mkubwa kushukuriwa kabisa. Na langu nilikuwa na mawili matatu, lau nilipakosa unaweza kutekeleza. Sawa ustaz, maana alikuwa kunaenda zangu huko chini, lakini vile nakutana na wewe sawa, nakusikiza ustaz wangu. Pole kucheleshwa na kaka. Maili tu machache kama kwamba itakuwa ni khairi kwangu mimi na kwako wewe. Naam. Sheikh Lipi, asina kupoteza muda na shughuli zako tofauti. Wallahi mashkala ambayo kwamba yametusibu katika kijiji yetu hichi ambacho kwamba akiona ni kidogo kama unavyokijua, lakini matendo ambayo kwamba yanatenda katika kijiji chetu hichi wallahi hayamridhishi Mwenyezi Mungu. Ustadh, mimi nasikitika sana hichi kijiji kuharibika, maana huko chini kote vijana wameharibika na wanaoharibu hichi kijiji ni hawa vijana. Matarajio yako katika kijiji hichi kwa shehe langu Lipi wewe? Wallahi mimi mwenyewe nimetamani yani uwe wa kwanza Shehe Lipi, uwe ni wenye kuongoza vijana wenzako kama hawa. Ndio maana nikajitolea mimi ndio wa kwanza. Lakini masikitiko ya kwamba wewe ndio wa kwanza unaenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unahadaa watu, unasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya billahi minash shaitani rajim, innahu la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Unasahau kwamba Mwenyezi Mungu anasema hasamehi yule ambaye kwamba anamshirikisha yeye na kitu chochote. Ustadh, mimi ninakusikiza tokea mwanzo mpaka mwisho, aya yako umeichambua vizuri, lakini wanisikitisha sana ustadh. Na kipi? Mimi ni kijana ambaye naiweka amani hapa kwenye hicho kijiji, lakini naona wataka kunikoroga. Mimi utanifananisha vipi na hao wengine? Ustadh, hata kama ni hizo ni shutma, hichi kwenye hichi kijiji hawanipendi. Nani asiyejua? Shehe Lipi, lisemwalo lipo.
na kama halipo lipo njiani linajibu. Ni kweli lisemwalo lipo, lakini hili halipo. Lingekuwepo singelibadilika ustadhi. Ni sawa, unasahau ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba al-ihsan an ta'budu Allaha kama tarahu fa in lam takun tarahu innahu yaraka. Ogopa Mwenyezi Mungu. Na kama haya mambo yanafanya, basi rudi nyuma. Huu mwezi ni mwezi mtukufu, mwezi wa mavuno, mwezi wa baraka ndani yake. Umri bado uko nao. Rudi nyuma. Muombe Mwenyezi Mungu akusamehe kwa adhabu kwamba ustadhi wataka kuntia kwenye madhambi. Na mimi nishakuona. Ninakuona tokea mara ya kwanza uliponiambia wataka fursa. Fursa ninakupa, lakini waichezea hii fursa. Na wala hicho kitabu cha madhambi siko nacho mfukoni. Ndio maana nakwambia nini? Hao wanaokuambia mimi sijui mimi ni mtu mbaya, wanakupotosha. Ustadhi, mimi nakuchukulia wewe kama ndugu yangu, lakini nakuona wataka kuvunja huku ndugu. Kisha nakuheshimu sana ustadhi. Ni sawa, pia mimi nakuheshimu, ndio maana nikafikisha amri ya Mwenyezi Mungu. Bali leo hadi ujumbe nimekufikishia. Hatukuja kivita. Sasa hivi nakwambia hivi ustadhi, mimi nda zangu, maana nakusikiza lakini kuzungumzi hata moja. Hakuna hata moja niloniingia. Ustadhi, mimi nakuwa alikuwa niende huku lakini nenda huku, lakini huku pia siendi. Nenda huku. Mimi nakuwa sawa. Halo. Masikitiko vijana wetu wa Kiislamu hawa. Ewe Mwenyezi Mungu, ndio haina mbaya hata. Waongoze vijana hawa, maana hawajui wanachofanya. Waalaikum salam. Usinyite baba nawe Mwajema. Anita baba kivipi? Haya, habari za masiku? Nzuri, sijui hapa kwako. Wallahi hapa kwangu mpazima, nilitamani sijui nitakuona lini Mwajema. Na jambo nataka kueleza Mwajema. Jambo gani tena baba? Mwajema, sasa najua kajili hata uenda tafuta vitu. Nataka kubadilisha maisha yako mimi Mwajema. Baba, unibadilishe maisha yangu? Ujiongea mafumbo mengi. Hata sijakupata bado. Nataka tu wapenzi.